ligue ou quand tu as trouvé que tu as beau ça sams chapter 35. I want us to read the book of Psalms chapter 35 verse 7. Verse 3 up to 7. We are reading Psalms chapter 35 verse 3 up to verse 7. The reader can read for us. Mstari wake wa 3 hadi wa 7. Utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waabishwe, wafedheheshwe wanaotafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wewe kama makapi mbele ya wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana akiwafuatia. Mstari wa 7. Maana bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Amen. So maandiko yanatueleza kwamba now the Bible is telling us tuzidi kuwa na wokovu. We are supposed to continue in salvation. Na tuzidi kumsifu Mungu. And continue praising God. Wakati tunamsifu Mungu. As we continue praising God, Mungu atakuwa na furaha habari yako. God is going to be so much pleased with our worship. Na tuzidi kumtumikia kwa kweli. And we are supposed to worship God in truth and in spirit. Na pia anatuambia. And then he's also telling us fanye mazuri kwa nyumba yake. And also do good things in his house. Tusifanye moto mabaya. We should not do bad things to human beings. Na tukifanya hivyo. And when we do like that, atazidi kuwa nasi. He will be with us. Kama hapo verse 3. In verse 3 as he says. Amesema kwamba. He has said. Kila mtu amfanyie kila kitu ambacho naye. Everyone is supposed to do the way he's supposed to do things. Na atatuokoza. And then he's going to lead us. Na pia anasema. And then he says, Tukila sisi wote. All of us here. Tufanye mazuri kwa wenzetu pia. We are supposed to be doing good things to our human beings. Na atatuma malaika wake kwetu. And he will send these angels to us. Na pia malaika atazidi kuwa nasi. And the angel will be with us everywhere. Na wale pia ambao wanatuchimbia mashimo huko. And our enemies who are fighting us all the days. Malaika atazidi kuwa nasi na hakuna kitu kibaya kitakufanyikia. The angel will be with us to protect us from our enemies. So anasema kwamba. And then he says, Tuzidi kuwa serious na ile kitu ambayo tunafanya. We are supposed to be more serious with the gospel. Na atatushukuru. And then God is going to reward us. Na niaba ya Mungu. And may God bless you.